Tatukuru Association yuak ne nyamburu komo kwa chunjbo ma Nairobi magiwacho ni oklu chike magapaya. Kwa tele nge kwa Jakomru Rogno Wilfred Busire giyango ni nyamburu kogo mawachore ni maginya thija telo moro mapacho kam ukose bedo kaluo chike magapaya ni markata ok gindikore esako kakadwarore. Gimedo ni kise uro yuagine jote ndobi ila magapaya maboma ma Nairobi manyaka sani poko kaokang mora mora. Kuna gari mbili ambazo katika here and about. Hizo zikija zifuati sheria za kuingia ndani ndio zingie zikuje kubeba. Sinafanya reverse hapa na sinabeba. Kama ni kufanya biashara ya matatu, wacha afanye kama wengine wale. Hakuna mwingine ambaye ako juu ya sheria. Kila mtu afuate sheria. Hiyo ndio malilio yetu. Sababu askari wa trafiki kuanzia wapi hata regional commander haezi ongelea kuhusu hiyo gari. Hii ni nchi gani tunayoishi? People are scared, people can't speak it. But you see, some of us, we have to speak it. Whether we are going to be abducted or not, we have to speak. And we want fairness in doing business. Hapa railways tumekuwa na issue. Kuna magari watu wanasema ni za serikali. Gari haina jina ya sako. Gari inakuja hapa, ina reverse kwa roundabout. Askari wanaangalia tu. So unashangaa sisi tunafanya biashara ina gani. Gari kingia railways, it takes like 4 hours ndo gari ito. Jioni ukitisha mtu pesa na kuambia mzee suliona tulingia ndani, gari kakaa masaa matatu, masaa matano. Gari zingine zinakuja zinavasi hapa inje. Na hapa hakuna stage kwa barabara. Gari zote zinafaa kukuja zilingia ndani, zizunguke zitoke. Jagoro mungiro remi gaumarupu laktar kiprono rono, koninya kasanini tire kilo million mechel ma.